Jioni ya leo nakuja kwenu. Mimi ni Pastor Ben from Bujumbura. God bless all of you wote mnaonitazama kwa muda kama na huu. Bwana amenipatia neno kidogo ambao nahitaji tuzungumze pamoja siku ya leo kama ufunuo. Nilikuwa nikitafakari juu ya neno la Mungu na nikaangalia maisha jinsi yanavyoendelea, na kuja kwako na neno ya faraja ni kuambie ya kwamba usiogope malgré ma circonstances zenye unapita ndani, lakini Mungu ni mwaminifu. Nataka tuongee neno kidogo ambayo nasema baada yako ni mimi, après toi c'est moi, before you is me. Na kwa nini Mungu amenipatia hiyo neno? Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura 11, ukianza sura yake ya kwanza mstari wa kufika 22, Waamuzi 11:1 hadi 22, Biblia inatuonesha habari za dada moja ambayo Biblia inamuita kwa jina ya Yefta. Biblia iko inaongea mzuri bien-aime. Nilikuwa nikisoma ile maneno nikasikia kuna kitu kipi ambacho kimeingia. Biblia inasema kulikuwa baba moja jina yake Mgileadi. Huyu Mgileadi alikuwa na wake wawili. Mmoja alikuwa mke wa ndoa na mke mwingine alikuwa mke wa nje. Sasa Biblia inasema ya kwamba kwa mke wake wa ndoa alikuwa amezaa watoto, lakini huyu Yefta alikuwa mtoto wake kwa mwanamke wa nje. Biblia inamuita huyo mwanamke ni kahaba. Sasa Biblia inasema Yefta alipozaliwa alilelewa kwa baba yake, miongoni mwa hao watoto ambao wanachangia baba moja lakini mama mbalimbali. Labda Yefta aliheshimiwa na ndugu wake kwa sababu baba yake alikuwa angali iko hai. Lakini ukisoma Biblia, wakati ambapo baba yake alikufa, mali ambazo aliacha, Biblia iko inaniambia vizuri ya kwamba wakati baba anafariki, ndugu za Yefta wakamuinukia. Walipomuinukia, Biblia nasema wakamwambia Yefta, hauna ruhusa, haitakiwi, sio haki yako kupewa nusu ya urithi ya baba yetu, kwa sababu wewe ni mtoto wa mwanamke mwingine. Yani ni kusema ya kwamba wewe uko nje ya ndoa ya mama yetu. Biblia nasema wakaima Yefta haki ya baba yake na wakakimbiza Yefta kutoka nyumba ya baba yake ili aende angaike. Bien-aime, kuna mazingira mengi ambayo umepitia, lakini tangu sasa pale ambapo unafikia ni Mungu amekufikisha pale. Lakini nataka nikuambie kitu kimoja. Leo naweza zarauliwa, lakini kesho yajua Mungu. Maisha ya kesho ni siri, maisha ya kesho ni fumbo. Na ndio maana huwa nawaambia watu wengi, usimdharau mtu kwa muonekano, usimdharau mtu kwa picha ambayo anayoonesha, usimdharau mtu kwa mafalio, usimdharau mtu namna unavyomuona kwa kukosa masomo wala maisha magumu, kwa sababu maisha ya mtu iko kwenye mikono ya Mungu. Leo unaweza muona jinsi alivyo, lakini kesho Mungu anabadilisha historia. So usilolijua, Waswahili wanasema ya kwamba ni sawa na usiku wa giza. Nataka nikuambie kitu kimoja. Biblia inasema walipomfukuza Yefta, Yefta katoka akaenda ishi katika mji wa Tobu. Lakini mtu wakatali wake na wote, kulikuwa watu ambao waliambatana na Yefta kwa sababu walimjua kama sujaa wao. Hakuna vita alikuwa anaenda ndani ya shindwe. Biblia inaniambia hivi, Biblia inasema ya kwamba Yefta alipotoka kaenda, Biblia inasema wana wa Amoni wakashambulia Israeli. Waliposhambulia Israeli, Biblia inasema wakapiga Israeli, kwa sababu sujaa aliyekuwa anawaletea ushindi tayari walikuwa wamemfukuza. Bien-aime, kuna mtu ambaye unaweza pokea katika maisha yako, kumbi ni mtu wa samani, lakini pasipo kujua unaweza kupoteza neema kwa sababu ya madharau wala kutokujua. Kuna mtu ambaye unaweza rafikiana naye, mambo yako yanaendelea,
kumbe mambo yanaendelea sio kwa sababu yako, lakini kuna nyota ya mtu aliye pembeni yako na kufanya uendelee katika mambo yako. Siku utaachana na ule mtu, mambo yako yanakuama. Ndiyo maana jifunze nani aliye pembeni yako, ni mtu gani na na maana gani kwako. Biblia inaniambia vizuri. Biblia inaniambia Yefta alipotoka Israeli kapigwa. Kuna watu leo mmesoma masomo, mnamaliza masomo si kwa imani yenu, lakini ni kwa imani ya wazazi waliowaombea usiku na mchana. Ndio maana nataka nikwambie, kuna imani ya mtu kusoma na kumaliza masomo, lakini pia kuna imani unapomaliza masomo ya kukupatia kazi. Imani ya kuanza shule na kumaliza shule sio imani ya kukupatia kazi. Ni kuelewa ni kipindi gani ambayo unapitia ili kwamba upate ufunuo, ni mwelekeo gani ingine utafanya ili kwamba ufikie mengine maisha ya faida ya kesho. Biblia inasema Yefta akaenda. Israeli ilipopigwa wakaelewa, wakapata hekima. Labda wazee wakajifunza, wakasema wakati Yefta alipokuwa bado hatujapigwa wala kudharauliwa hivi, ni sharti tumtafute Yefta. Biblia inasema wazee pamoja na ndugu za Yefta na watu wa mji wakaenda tafuta Yefta kwenye mji wa Tobu. Walipoonana naye wakamwambia Yefta, tunahitaji urudie kwetu kwa sababu tumeshambuliwa na tumepigwa na tumeonewa, wamenyang'anya mali yetu, haki yetu na vya kwetu vimepelekwa. Sikia shujaa wa Mungu, unaponyamaza kimya, ipo siku Mungu atakutetea. Sisi wote hatukukua vile. Kuna maisha magumu ambayo tulipitia. Kuna jicho ambazo zilituona kwa picha fulani ambao waliona hatufai. Mahali na jamaa ambayo nimetokea ni jamaa duni sana, ni jamaa ambayo haina picha, ni jamaa ambayo inatokea kwenye madharau, haina address yoyote. Lakini mpaka leo jinsi tulivyo, neema ya Mungu imeniogota nafasi ambapo watu hawakuzania na kunileta leo kuwa jinsi nilivyo. Bien-aime, ninajua ninapotoka na maisha niliyokuwa na sio ya leo ambayo ninayokuwa nayo. Kuna kile Mungu amefanya, lakini historia ya zamani ukaielewa, hautaelewa nimefikaje hapa nilipo. Biblia inasema Yefta kawaambia, mbone mumekuja kunitafuta? Je, mumeona heshima yangu? Mbone mumenifukuza? Mbone mumenitupa? Mbone muliona kama sina maana? Mbone muliona kama sifai? Biblia inasema wazee wakasema, tumeona maana yako. Yefta akawaambia, hata ninyi wazee muliwaunga mkono ndugu zangu kunifukuza na kusema sistahili. Biblia inasema wakamuomba msamaha, wakamwambia Yefta, njoo rudia kwetu upigane kwa ajili yetu. Yefta akawaambia, ingawa nitarudia na nikarudia nikipigana nikashinda, je, nitakuwa kiongozi wako? Tazama mtu anayejielewa, mtu anayejijua, mtu anayejiamini. Mungu huwa anatembea na wasujaa. Mungu anatembea na wale ambao wako na maono kwenye kichwa. Mungu anatembea na wale ambao wanajua wapi wametoka, wapi walipo na wanaenda wapi. Mungu anatembea na wale wanaojua thamani ya presence ya Mungu katika maisha yake. Unapotembea na Mungu anakupatia ushuhuda, na ile ushuhuda ni ya kuwa convince watu wengine waelewe kazi ya Mungu katika maisha yao. Biblia inaniambia nini? Biblia inasema wazee wakakubali, wakasema kama utatupigania na tukiwa washindi utakuwa kiongozi wetu. Bien-aime, wale waliomtupa Yefta, wale walirudia kwa Yefta, wakaja kumtafuta. Kubali madharau, maana katika madharau yako ya leo njoo heshima yako ya kesho. Vicheko wanaokucheka leo njoo heshima yako ya kesho. Waliokutupa leo njoo heshima yako ya wale waliokutupa kuja kukutafuta kesho. Hakuna Kanani bila jangwa, hakuna furaha bila huzuni, hakuna kusherekea bila kukulia. Bien-aime, kubali vita yote unayoyapitia, kuna ushindi wako kesho, na yale unayoyapitia kesho watu watakapoona mabadiliko, mule mu mabadiliko njoo mutatoka sifa za Bwana. Nataka nikuambie kitu kimoja, upendo wa Yakobo kwa Yusufu
haikumupatia heshima, haikumuinua. Narudilia tena hapa nielewe vizuri. Upendo wa Yakobo kwa mtoto wake Joseph haikumuinua, haikumtosha nafasi kumpeleka nafasi nyingine, haikumupatia sifa, lakini chuki ya ndugu za Yusufu zilimfanya kuwa mkubwa wa nchi. Bien-aime, unapochukiwa leo, Mungu anakuandaa kwa ajili ya sifa yako ya kesho. Sababu kama ndugu wa Yusufu hawange msarau, hawange mchukulia mabaya, labda angefikia pale. Lakini kuna mateso ambayo ilibidi Yusufu apitie ndani kutokana na wandugu zake, ili kwamba mwa ile masarau, mwa ile chuki, mwa ile kuonewa, Mungu ajitokeze na kuinua Joseph kesho akuwe msaada kwao. Nataka nikupatie mfano ya pili. Katika vita ya Daudi kupigana na chui, kupigana na simba, kupigana na dubu na kutosha mwana kondoo kwenye kinywa cha simba, Daudi hakujulikana. Ingawaje kupigana na simba sio jambo rahisi, hakujulikana na ikumpatia sifa. Lakini vita ya Daudi na Goliati kupitia jiwe moja, dunia yote kamjua, na watu wakasema Daudi ameua 10,100 ya watu. Kwa sababu gani? Najiuliza hivi, je, mtu aliyeua simba akaua na dubu, kwa nini sifa zake hazipande? Lakini kwa kuua Goliati sifa zake zinajulikana. Bien-aime, ilibidi ujulikane kwa sababu yale aliyofanya ilikuwa mbele ya umati wa watu, na mwa ile vita aliyofanya watu walijua ya kwamba kuna Mungu wa Israeli. Nataka nikwambie, mukazi yako yote, mu maisha yako yote, ukitaka Mungu abadilishe historia ya maisha yako, kuwa natia Mungu wa kwanza mu maprobleme zako, kuwa natia Mungu wa kwanza mu vitu vyako, ili kwamba atakapobadilisha majira kwenye maisha yako, watu waliosikia maneno uliyoyasema kuhusu Mungu watashuhudia ule Mungu. Alafu Biblia nasema ya kwamba Yefta karudia akapigana, alipopigana akaleta ushindi katika mji wa Israeli. Bien-aime, nataka nikwambie, baada yako ni mimi. Baada yawe kusarauliwa utaheshimiwa. Usiwaone watu ambao wameendelea, nyamaza kimya. Baada ya wao kuendelea, na we Mungu anakia kukumbuka. Waliosafiri inabidi wasafiri ili kwamba ufikie kwa namba yako, na we pia usafiri. Waliomaliza masomo inabidi wamalize masomo ili kwamba na ufikie wakati wa kumaliza masomo. Bien-aime, nataka nikwambie, kuna wale ambao wamejenga, wanajiuliza utaanzaje majengo. Nataka nikwambie, baada yao kujenga na kumaliza, ni muda wako Mungu anakuja kukumbuka. Kuna wale waliolewa na wamezaa, wako na watoto, lakini wewe umeolewa bado hujazaa watoto. Nataka niseme hivi, baada yako, baada ya wale ni wewe. Nataka niseme una huduma, lakini huduma bado haijainuliwa. Wengine waliokuja mbele yako huduma zao zinapanda, wamejulikana na wameendelea mbele. Usivunjike moyo. Mungu aliyekuita najua jinsi kwa nakupeleka. Baada ya wao muda wako itakuja. Kubali na kuelewa ya kwamba ni sezon yao, na we sezon yako inakuja. Mateso yote ambayo unapitia, bien-aime, kuna mwisho wa mateso. Lakini elewa ya kwamba baada ya vitu vyote uko naona, na we muda wako inakuja. Nataka nikubariki katika jioni ya leo, nikwambie ya kwamba umekosa hela, lakini Bwana anakuja kupatia hela, kwa sababu hata walio na hela hawakumpatia Mungu kitu. Kubali.